Minitor an hour, tutakuwa tumemaliza ili tuingie katika service number 2. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusi hii mwenyewe yako. Amani ya jana. Ni ya jana ni ya leo. Ya leo mwenyewe yako hapa. Mama karibu. Unatembea? Unatembea? Mbesu. Mpe mama microphone. Aje tu hapa. Tulikuwa nawe jana. Ndio niliombea jana. Zilikuwa mbili. Kabisa. Ndio ukaleta hii ya leo. Hii ni ile ya jana ama ulikuja nao leo? Nilikuwa jana na kuja na chukua na weka hapa. Oh, ndio umeiregesha. Haya. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Miguu inakanyaga. Oh, macho na kichwa. Lakini miguu hauna shida. Tumpe Yesu makofi mazuri. Oh, mumeonelea msimame. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hakuna mtu ambaye hanijui. Ijapokuwa ni mara ya kwanza tunafanya ibada ya meza ya Bwana hapa. Na hizi ibada ya meza ya Bwana leo hii zitaisha wakati watu watakuwa wameisha.